langu ni Nelson Christian Swai, ni afisa hakimiliki kutoka ofisi ya Hakimiliki Tanzania kwa maana ya KUSOTA, na nipo hapa SIDEA au Mashariki Expo kumwakilisha kaimu afisa mtendaji mkuu na msimamizi wa hakimiliki KUSOTA. Na sisi kama ofisi tunashiriki katika tamasha hili kwa maana ya kuhamasisha wabunifu wa ngazi mbalimbali kwa maana ya wanamuziki, waandishi wa vitabu, watu wa filamu, lakini pia watu wanaojishughulisha na kazi za sanaa na ufundi na sanaa za maonyesho, umuhimu wa kusajili kazi zao ili kuzilinda, lakini pia kujipatia kipato kwa maana ya kiuchumi. Lakini pia tunahamasisha wabunifu wao kusajili kazi zao ili waweze kuziongezea ulinzi pale zinapotumika pasivyo bila ridhaa yao, ziweze kulindwa kwa mujibu wa sheria. Changamoto ambayo wabunifu wanakutana nayo mara nyingi ni wizi wa kazi ambazo wanazalisha, kwa maana wapo watu ambao wanatumia hizo kazi bila ridhaa ya ule mmiliki wa kwanza. Lakini tunawapa elimu kwamba kazi zao wanazozifanya lazima wawe na mikataba na watu wanaoshirikiana nazo kwenye kuzalisha hizo kazi ili ziweze kulindwa kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa taratibu ambazo zipo. Lakini hivi sisi kama ofisi ya KUSOTA tumeshachukua hatua, kwa maana tunapambana na kazi za uharamia, kwa maana wizi wa kazi za wabunifu. Pale tunapobaini kwamba kuna mtu ambaye anatumia kazi ambayo si ya kwake, anajiingizia kipato pasipo mnufaika wa kwanza kuwa naye makubaliano, huwa tuna sheria ambayo inamlazimisha au inamtaka alipe faini au kumpeleka mahakamani na akapewa adhabu ya kifungo au kulipa faini au yote kwa pamoja. Lakini kama hatua nyingine ambayo tumeshachukua kama si ofisi ya KUSOTA, tumeshashirikiana na mamlaka ya mawasiliano Tanzania kwa maana ya TCRA. Tunaushirikiana nao kwa maana kama zile kazi ambazo za online ambazo zinaibiwa au zile live streaming, tukipata zile taarifa kwa maana vile vikoa huwa tunawasiliana na TCRA, vinaweza kudhibitiwa na visiendelee kusambaza hizo kazi za wabunifu kwa njia ambayo sio halali. Jina langu ni Angela Kilusungu kutokea Culture and Development East Africa. Mashariki Expo inalenga vijana kwanza, ambao wako kwenye sekta ya ubunifu. Katika kutekeleza kwanza dira ya maendeleo, ukiangalia kwenye sekta ya sanaa na utamaduni, SIDEA kwa kupitia platform zake mbalimbali, lakini hususan kwenye Mashariki Creative Economy Expo, tunachangia kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu pato la taifa linaenda kupimwa kwa nini mtu ameingiza baada ya kuuza kazi zake, na ndio maana tukaweka huo mlingano wa kuangalia jinsi gani uchumi bunifu kwa kupitia hakimiliki unaweza kusaidia kukusanya pato, lakini tu kwa kutoa fursa za wasanii mbalimbali kukutana. Kwa tumesema Mashariki, na hapa tukimaanisha kuwa ni nchi za Afrika Mashariki zote, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi mwaka jana walikuwepo, lakini mwaka huu tunaona mpaka watu kutoka nchi za SADC kama Zimbabwe, Zambia wanataka kushiriki kuja kujifunza kuona Mashariki, Tanzania mmeweza kufanya Mashariki, na sisi tufanyeje ili tuweze kuweza kudocument. Serikali imetutengeneza kamati ya kitaifa ya kuhakikisha Mashariki Expo inafanikiwa, na hapa mlezi wetu kwa mwaka jana alikuwa BASATA, na tunategemea aendelee kuwa mlezi wetu. Iweza kupata mwenyekiti wa kamati hii akitokea moja kwa moja kwenye idara ya sanaa kutoka Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Tumekaribisha rasmi wadau wa sekta ya sanaa na utamaduni katika kuzindua rasmi ni Mashariki Creative Economy Expo kwa mwaka wa 2026. Naitwa Rajab Amir, rais wa shirikisho la filamu Tanzania. Kwa sisi ambao ndio watu wanaohusika na masuala haya ya filming na vitu vingine vinavyohusiana na ubunifu, tunaona ni sehemu ya exposure kwa sababu tunakutanisha watu mbalimbali. Lakini pia hii ni creative economy. Unaposikia sasa hivi tumetoka kwenye issue ya kufanya tu burudani, tumekuja kwenye uchumi.